Tutaangazia pia mashine yenye uwezo wa kuchakata mazao aina 9 ambayo inasemekana kuwa ya msaada mkubwa kwa wakulima wa kipato cha chini nchini Tanzania. Hii mashine ukiangalia na mashine zingine ni kwamba yenyewe tunasema design simple design, design for simplicity. Ni mashine ambayo ni rahisi kutengeneza, ni tofauti na mashine zingine. Leo nchini Tanzania, vijana wa huko wameunda mashine yenye uwezo wa kuchakata mazao aina 9. Mashine hiyo imeelezwa kuwa mkombozi kwa wakulima hasa wenye kipato cha chini. Ubunifu huu umesababisha soko lake kupanuka hata nje ya Tanzania. Alfred Lastek anaarifu. Wengi sasa wanapata faida. Wamepunguza gharama za uchakataji mazao, lakini pia wanachokipata kipo katika ubora wa juu. Mimi kabla sijanunua mashine nilikuwa nateseka sana kwa mambo ya kuchua binafsi nyumbani. Na kila wakati nilazimu mimi kukodisha mashine hii ya kuchulia mahindi kutoka kwa watu wenye matrekta, wanakuja na mashine yao hapo wanatupokuchulia mahindi. Kwa hiyo inanilazimu kutoa pesa nyingi. Katika kuhakikisha kazi inakuwa nyepesi, wakulima sasa wana mashine bora zaidi. Ni ubunifu naweza kusema kwamba ni unique. Na kwa sasa ni kwamba ni kitu ambacho kinafanya vizuri pia masokoni. Na pia ukiweza kupita kwa wakulima pia ni bidhaa ambayo wanafurahia, na kwa sababu ni kitu ambacho ni kimoja ila kinawezesha kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa taarifa ya mwaka 2021 ya Wizara ya Kilimo Tanzania, uzalishaji wa mazao ya nafaka unakadiriwa kufikia wastani wa tani milioni 4 kwa mwaka. Lakini inaelezwa kuwa zaidi ya tani milioni 1.5 hupotea kila mwaka kutokana na teknolojia hafifu. Mashine hizi ni miongoni mwa zile zilizobuniwa ambazo zina uwezo wa kupukuchua na kupeta mazao aina 9. Vilevile kuchakata vyakula vya mifugo. Hivyo zimekuwa na faida kubwa kwa wakulima na wajasiriamali. Katika uimarishaji wa mazao, teknolojia inatajwa kuwa na faida. Yaani unique ya hii mashine ukiangalia na mashine zingine ni kwamba yenyewe tunasema design simple design, design for simplicity. Ni mashine ambayo ni rahisi kutengeneza, ni tofauti na mashine zingine. Na urahisi wake unakuja kwa sababu yenyewe inatumia tu shaft moja. Unapiga na kusafisha. Lakini mashine zingine unakuta zina zaidi ya shaft 3. Mkakati mkubwa wa vijana hawa ni kufanikiwa kupata masoko ya nje. Tumekuja na huu ubunifu baada ya kuona changamoto mbalimbali ambazo wakulima wanapitia hususani kwenye kupiga mazao yao baada ya kuvuna. Tumekuwa tukiona kwamba wakulima hutumia muda mwingi kwenye kupiga mazao yao kama mahindi, lakini pia hutumia nguvu kazi kubwa, hutumia fedha nyingi, na hata ubora wa mazao ambayo wanapata unakuwa huko kwenye hali ambayo inawafanya wenyewe waweze kuuza kwenye bei ambayo ni rafiki. Kutokana na ubunifu huo, huenda sasa thamani ya mazao ikapanda sambamba na mahitaji ya teknolojia kuongezeka. Alfred Lastek, BBC, Arusha. Naam, hii ni Dira ya Dunia.